Now there are other projects in this council. We have worked on the Akani Pampa, which is 20 kilometers, which has also started. That is the contract staff. Then we have got the one we are launching today, the Malindi surrogate. Then we have got Sabaki Marafa, which is under tender. So this one is here. We want to do it in two phases, from Sabaki to Marafa, and then Marafa to Kalicho. So today the launch is going to be in the contract details are here. This is the exploded version of the project. And these are the contract details, Your Excellency. It's awarded to letters made by Sands on 16th August. It's 110 kilometers. That is the main road. After this event, we want to start on the Sabaki Marafa. His Excellency the President now unveiling a commemorative plaque for this project. Makofi! There we are, ladies and gentlemen. Asante sana, Your Excellency. And now His Excellency the President will flag off the equipment that will be used in the construction of this road. Ya kwanza ndio hiyo makofi twende asante. Ndio hiyo ikianza kazi, ikiendelea mbele. Kazi ndio hiyo imeanza. Kazi ya kukarabati hii barabara ndio hiyo imeanza. Mashine ndio hizo za kukarabati hiyo barabara. Asante sana. Thank you. Thank you very much, Your Excellency. Asante. Haswa ya ukulima, maembe na chakula mingi, na shida ni njia ya vile wananchi wenyewe na mali yao wataweza kusafiri, waweze kufikisha mali yao kwa soko, na ndio waweze kuendelea na maisha yao. Na mimi nikawaahidi ya kwamba hivi karibuni tutarudi na tutarudi kuanzisha hii barabara. Ahadi ni deni, leo hii tumerudi. Iliyobaki sasa ni mwenye kandarasi ajue ya kwamba kazi hii ni muhimu kwa wananchi wa eneo hili, na yastahili kazi hii aichukue. Hii magari tutakuwa tunaangalia, tukisikia yametoka kwa hii barabara, hiyo sasa itakuwa shida kwako. Na nataka nikuambie mbele ya Mwenyezi Mungu, utapata kazi nyingine katika Kenya hii. Kuomba kwa heshima uchukue maanani kazi hii ambayo umepatiwa. Umeniambia by December nikirudi hapa